ameshuka mara moja, akaja akamponya huyu, akarudi. Si ndio wanadamu hivyo? Lawama ni nyingi. Walijua Yesu mambo anayofanya. Walijua Yesu uweza na mamlaka alionayo. Na Biblia inamthibitisha Yesu inasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lile neno wakalisahau. Wakaona wakao akili, nafsi na moyo wao, wakawa wanatazama tu Lazaro na mbele. Akakufa sadaka kwa wakati wote kuanzia sasa. Lawama zikazidi, lawama zikawa nyingi. Watu wakaenda wakaenda wakaenda, Lazaro akaja akafa. Lazaro alipokufa, habari watu walipandisha Yerusalemu. Yesu wewe, huna hata haja ya kwenda tena. Yule mgonjwa ambaye tulikwambia amezidiwa, amekufa. Sasa unaenda kufanya nini? Kule tumerusha yote kama turubali, tunalia msiba. Si ndivyo tuliko kwa dunia ya leo? Kwenye msiba tunaweka maturubali. Bwana tunamweka ndani ya box. Na Bwana tunamweka katika kasha. Lakini walijua, lakini wakasahau. Waliambiwa na mwana wa Mungu aliye hai, yeye mwenye uwezo na mamlaka, kwamba ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya Baba yangu aliyeko mbinguni aliyenituma. Maneno hayo wakasahau. Mwanadamu, wewe na mimi tutafakari maneno haya siku hii ya leo. Unapopita katika mambo magumu, unapopita katika mambo ambayo mtu wa kawaida anakata tamaa, usiambatane naye, mtazame Bwana Yesu. Amen. Katika shughuli zote unazopitia, haijalishi ni shughuli gani, mahala mwanadamu anakata tamaa, Yesu ndo anasema, gentlemen, from this point, mimi ndio Mungu nikuumbaye. Mimi Mungu ndio Mungu. Na Biblia inasema 46 mstari wa kwanza ile Zaburi, Mungu kwetu sisi, wewe na mimi, ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele, abundantly assistance, msaada usio na mwisho, msaada usio na masharti, uko kwa Kristo mwenyewe. Haleluya. Msaada utakaoonekana tele wakati wa shida, wakati wa majaribu, wakati wa mapito, wakati wa mateso, uko kwa Kristo peke yake. Haleluya. Hayo wakasahau. Yesu akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili. Jamani, twende tukamwone Lazaro amelala. Wanafunzi wake wanasema, unajua mwalimu, unajua Bwana Yesu, kule tukienda kule na wanatafuta watu kukupiga mawe. Injili ambayo unayohubiri watu hawaitaki. Tunakwendaje kule mahali ambapo unatakiwa upigwe mawe? Yesu anawaambia, watu wakitembea nuruni wako nuruni, na wanaotembea gizani wako gizani. Sisi tunatembea nuruni na hakika tutakwenda, tutarudi. Lakini kwa nini Yesu twende kule? Anafungua kitendawili, anawaambia Lazaro amekufa. Lazaro huyu. Lazaro ambaye tunakwenda kwa dada Martha tunakula pamoja naye. Huyo Lazaro mnamjua, amekufa. Twende tukahali msiba. Lugha pale ikabadilika. Ikawa ni lugha ya majonzi, lugha ya lawama, lugha ya mateto, lugha isiyofaa. Ndiye mwanadamu ambaye hana Yesu sawasawa, akipitishwa mahala anarudi katika hali hiyo. Mungu atusaidie sana tusiingie huko. Amen. Anashuka maili mbili kutoka Yerusalemu, anashuka Betania, anakuta watu wamejaa, marehemu yuko ndani. Sema, unaona bwana, mzee fulani ndiye alikuwa haoni. Ni Yesu huyu huyu ambaye amemponya. Lakini mimi nashangaa, anafika huko anakula, anashinda huko. Hata yule dada Maria ana mafuta yalikuwa yana bei kubwa, aliyeweka kwenye ngozi, kwenye nywele zake namna hii, akaanguka kwa Yesu akafanya namna hii, akamsafisha Yesu miguu yake kwa marehemu ya bei kubwa. Lakini kaka yao bwana ameshindwa kumsaidia. Wanadamu ndivyo walivyo, lawama nyingi. Hatumtumaini Mungu tena, tunatumaini akili zetu wenyewe. Hatumtumaini Mungu tena, tunatumaini fedha na umaarufu tuliona. Wanaweza kutusaidia? Yesu anashuka, watu wanaanza kuwa wengi. Unaona Bwana Yesu anashuka na watu wake anashuka. Waliposikia Yesu amefika nyumbani kwa Mariamu na Martha, kilio kikaanza upya, kikapata nani tena amekufa? Yesu sikaja. Yule aliyeponya mzee fulani, yule aliyeponya mzee fulani, mbona hakuja kuponya? Yesu mbona nimekuja? Yesu sikuwahi kuja. Kaka sikufa. Yesu tumekukosa nini? Tena mimi nikusafisha miguu. Yesu mimi nimefanya nini? Wanadamu ndivyo alivyo. Bwana atuhurumie tusifike huko. Amen. Ukiendelea kusoma Biblia, Biblia inasema Yesu alifadhaika sana. Alifadhaishwa na maneno aliyokuwa anasikia watu wanayazungumza. Lakini baadaye Biblia inasema Yesu
akalia machozi, anasema nionyesheni mlipomweka. Mtumishi wa Mungu anakwenda na mne, nionyesheni mlipomweka. Leo ni siku ya nne, atakuja yale mawinzi makubwa makubwa, ananuka, hatuwezi kufungua. Ungejua ungewahi. Yesu kama tumefanya nini? Yesu anawatazama tu kwamba uweza na mamlaka nimepewa na Baba yangu mbinguni, mbinguni na duniani. Haleluya. Ukilijua hilo, utasimamia neno hilo na utashinda mahala pasipowezekana. Wewe ndio utapenyeza hapo. Amen. Mahala wanasema impossibility, kitu kisichowezekana, wewe ndio unapasua hapo hapo. Maana kwenye ukuta wa nondo wewe ndio unapitia hapo hapo. Kwa sababu gani? Unasimama na neno. Amen. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Alimiliki, anamiliki na ataendelea kumiliki. Aliokoa, anaokoa na ataendelea kuokoa. Kwa mwisho wa siku atakuja kuchukua kanisa. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema nionyesheni mlipomweka. Wanasema ananuka huyu. Leo siku ya nne ananuka. Wake wenzetu walikuwa hawaziki, wanazika hivi. Wanazika, kuna kitu kinaitwa mwana ndani. Linachimwa pango, anazikwa hivi. Tukifungua shidarigu, tofali hili, jiwe hili, ananuka huyu. Akasema, je, mimi sikuambia kwamba ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Mmesahau? Ni kweli Yesu alituambia, utamfufua siku ya mwisho, siku ya mwisho. Katika ufufuo ujao wa watu wote, na Lazaro tutamuona. Aliwaambia ugonjwa huu si kwa ajili ya kawaida. Ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Baba wa mbinguni atukuzwe. Ndivyo ilivyo hata leo.